hasa. Twende ndani zaidi, tupate kuona ni nini hasa. Tupate kwanza ufafanuzi, tujue kanisa maana yake nini. Kanisa maana yake nini. Twende moja kwa moja sasa katika kipengele cha pili cha somo letu, maana ya kanisa. Neno kanisa linatokana na neno la asili la lugha ya Kiunani linaloitwa ekklesia, ambalo linamaanisha walioitwa na kutoka miongoni mwao. Na hapa hususan linafananishwa na wale wana wa Israeli walivyotoka katika utumwa wa Farao kule katika nchi ya Misri na kuanza kwenda Kanani kupitia jangwani. Walipokuwepo jangwani, wale wana wa Israeli waliotoka Misri waliitwa kanisa la jangwani, kama tunavyoweza kuona katika Matendo ya Mitume 7 mstari wa 38. Sasa kwa msingi huo, sasa kanisa leo ni wale watu wote ambao wametoka katika utumwa wa dhambi, maana Yesu alisema yeye atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kama wale wana wa Israeli walivyomtumikia Farao, sasa watenda dhambi nao wanamtumikia shetani, wanakuwa ni watumwa wa dhambi, watumwa wa ibilisi kwa msingi huo. Na pale wanapookolewa, wanapotolewa miongoni mwa wenye dhambi na kuanza kuishi maisha yaliyo mbali na dhambi, sasa watu hao wanaitwa ni kanisa. Majina yao yameandikwa mbinguni. Wamezaliwa mara ya pili, wamekuwa na viumbe vipya, maisha yao yamebadilika, ya kale yamepita, tazama maisha yao yamekuwa mapya. Hao wote sasa ambao majina yao yameandikwa mbinguni, wazaliwa wa kwanza, hawa wanaitwa kanisa. Kwa hiyo kanisa linalotajwa hapa sio dhehebu fulani, hapana. Waebrania sura ya 12 mstari wa 23 mpaka 24. Waebrania sura ya 12 mstari wa 23 mpaka 24 tunasoma: mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, wale watu wote ambao majina yao yamefutwa katika kitabu cha hukumu yakaandikwa katika kitabu cha uzima mbinguni. Maana Yesu alisema msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Wote walioandikwa mbinguni majina yao namna hiyo wameokoka na kutoka katika utumwa wa dhambi, wote kwa pamoja bila kujali wanatoka dhehebu gani. Hawa wote katika dunia nzima wanaitwa kanisa. Sasa hilo ndio kanisa linalotajwa kwamba litanyakuliwa kama tukio la kwanza katika matukio ya mwisho ambayo hayako mbali sana nasi. Sasa tena pamoja, baada ya kufahamu na kanisa, sasa katika kipengele cha tatu tasemuletu kunyakuliwa kwa kanisa, hatuna budi kwanza kufahamu nini maana ya kunyakuliwa. Lakini kabla hapo, tuangalie Wathesalonike wa kwanza sura ya 4. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17: kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijieni kwa maneno hayo. Labda tuanze mstari ule wa 15 itakuwa vizuri: kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa, neno hilo tutanyakuliwa, pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Kunyakuliwa kunakotajwa hapa maana yake nini? Kunyakuliwa ni tendo la kuchukuliwa kwa kitu ghafla kwa kasi kubwa na kuondolewa pale kilipokuwa, katika hali ya kuacha watu wamepigwa butwa kwa jinsi wasivyoweza kukipata kitu hicho tena. Tunaweza kufananisha tendo hilo na tendo la mwewe kuvinyakua vifaranga vya kuku na mara moja kuvipaisha juu hewani kwa ghafla na kumwacha kuku huyo amepigwa butwa na hana jinsi yoyote ya kufanya. Watoto wake wameshaondoka, hana hata jinsi ya kuwapata tena.
Sasa kwa namna hii kutatokea kunyakuliwa kwa kanisa. Watu wote waliokolewa muda usio mrefu ujao watanyakuliwa. Na muda mfupi umesalia watanyakuliwa. Watatolewa kwenye uso wa dunia hii. Na wale watakuwa wamebaki watakuwa ni wenye dhambi tu watakuwa baki hapa duniani. Na baada kuwa wamebaki hao, sasa kutakuwa na dhiki kubwa sana ambayo hakuna mfano wake tangu dunia ianze, ambayo tutaiangalia katika somo letu linalofuata katika mfululizo wa masomo haya. Na ni muhimu kuelewa kwamba kanisa litakuwa limenyakuliwa kabla ya dhiki hiyo kubwa, kinyume na mafundisho wengine ambao wanasema kanisa litakuwepo wakati wa dhiki hiyo kubwa. Ili kupata ufafanuzi na kufahamu kwa kina, ili natuleta katika kutafakari kipengele cha nne. Sasa mifano ya kibiblia iliyokuwa kivuli cha kunyakuliwa kwa kanisa. Mungu katika hekima yake hakuacha kutupa mifano inatuwezesha kufahamu juu ya kunyakuliwa kwa kanisa kutakavyokuwa, ili tusiweze kudanganywa na mwalimu wa uongo. Na katika mifano hii tunaweza kujifunza vizuri zaidi na kufahamu kwamba watu waliokolewa au kanisa wataondolewa kabla ya dhiki kubwa, kabla ya hasira ya Mungu kushuka juu ya dunia. Watu waliokolewa, watu wake Mungu, wataondolewa kwanza. Na mifano hii inathibitisha waziwazi kwamba kunyakuliwa kwa kanisa kutafanyika kabla ya dhiki kubwa na si vinginevyo. Kwanza, Nuhu na wenziwe saba. Katika Mwanzo sura ya saba mstari wa 11 mpaka 18 tunaona walitolewa kwanza na kuwekwa safinani kabla ya gharika kumwagika juu ya wenye dhambi. Nuhu na wenziwe saba wanatajwa kuwa ni watu wenye haki, na hao walitolewa kwanza na kuingizwa kwenye safina. Na vivyo hivyo kanisa litaingizwa kwenye safina, litatolewa kwanza. Safina hiyo ni Yesu, litatolewa kwanza, litakuwa ndani ya Kristo, na litatolewa kwanza kabla ya gharika kuja, ambayo dhiki kubwa inafananishwa na gharika itakayokuja. Kwa hiyo kanisa kama Nuhu na wenzie saba litakuwa limeshatolewa kabla hiyo gharika, kabla ya dhiki kubwa. Pili, Lutu alishikwa mkono na kutolewa nje ya mji wa Sodoma na Gomora kabla ya Bwana kuleta uharibifu juu ya nchi. Katika Mwanzo 19 mstari wa 12 mpaka 16, alafu mstari wa 23 mpaka 24 tunaona hayo, kwamba Lutu alishikwa kwa mkono wake, alishikwa kwa mkono wake, na wachache wenzie wakatolewa kwanza na kuwekwa mahali pa salama kabla ya kiberiti na moto kushuka juu ya Sodoma, na dhiki kubwa ambayo itajaa mateso ya kila namna kama tukavyoweza kuona katika somo lijalo. Hiyo haitawahusu kanisa, haitawahusu watu waliokolewa, lakini kanisa litakuwa limetolewa kwanza na malaika, litakuwa limetolewa kwanza na malaika parapanda italia. Malaika atapuliza tarumbeta kama tukavyoweza kuona hapa mbeleni, na kanisa litanyakuliwa na kutolewa, na ndipo hiyo dhiki kubwa itashuka juu ya uso wa dunia. Na vile vile tunajifunza mfano wa tatu, kabla ya Bwana kuangamiza wana wa Kora, alihitaji kuona Musa na Haruni na wengine wasiokuwa waasi wametengwa mbali nao. Katika Hesabu 16 mstari wa 20 mpaka 21, mstari wa 23 mpaka 27, alafu mstari wa 31 mpaka 35, ukisoma kwa wakati wako hapo utaona watu ambao sio waasi walitengwa kwanza, alafu waasi wale wakaadhibiwa. Dhiki kubwa ni adhabu itakayoijilia uso wa dunia, na hiyo itakuja tu baada ya wale waasi kubakizwa na wale wasiokuwa waasi kutengwa mbali na hao wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa. Na vile vile katika mfano katika jambo lenye tunajifunza, kama Henoko na Elia walivyotwaliwa na kwenda mbinguni bila kufa, ndivyo watakatifu walio hai waliosalia watakaonyakuliwa bila kufa. Katika Mwanzo 5:24, Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 11 mpaka 12 tunaona jinsi Henoko na Elia walivyotwaliwa. Na kwa msingi huo sasa
tutaweza kutwaliwa sisi tulio hai tuliosalia ambao tutaweza kufikia wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa, tutaweza kutwaliwa na kuacha wenye dhambi hapa wakibaki katika masononeko kubwa na dhiki kubwa ambayo hakuna mfano wake, kwa mateso mazito sana ambayo tutaweza kuyaona katika somo linalofuata kama tulivyotangulia kufahamu. Sasa tuende katika kipengele cha tano ambacho ni moyo wa somo letu, jinsi kunyakuliwa kwa kanisa utakavyokuwa. Jinsi kunyakuliwa kwa kanisa utakavyokuwa. Wakati usio mrefu ujao, inaweza kuwa karibu na mwaka 2000 hatujui, inaweza kuwa baada kidogo hatujui, lakini muda huo si mrefu sasa, kwa sababu haya yote yanatukia mbele ya macho yetu. Biblia inasema siku ile wala saa hakuna ijuaye. Katika Mathayo 24 mstari wa 32 mpaka 33, hakuna ijuaye ile saa wala siku, lakini yeye ajaye anakuja hakika wala hatakawia, kama Waebrania 10 mstari wa 37 inavyotufundisha. Sasa katika kipindi kifupi kinachokuja sasa, yatatokea mambo kufumba na kufumbua ambayo tunatakiwa tuyafahamu. Katika kitatokea dunia kama ilivyo, sehemu nyingine ni usiku, sehemu nyingine ni mchana. Kama hivi sasa tunavyojifunza somo hili, wakati ni mchana, kadri tunavyokwenda magharibi kwao kule bado usiku. Mahali kama Marekani kule sasa, wengine ndio alfajiri sana sana wanaamka, na sehemu zile za mashariki zaidi Japan kwao ni usiku sana saizi. Kadri tunavyozidi kwenda mashariki sasa, saa zinazidi kuongezeka, na kadri tunavyozidi kwenda magharibi zinazidi kupungua. Sasa sehemu nyingine itakuwa usiku, sehemu nyingine itakuwa mchana. Na kitakachotokea sasa itakuwaje? Kama ni usiku, itatisha sana. Kama ni mchana bado itatisha pia. Sijui hayo yatakayotokea hapa Tanzania, itakuwa ni usiku au ni mchana. Lakini kitakachotokea, wale ambao wako mbinguni sasa hivi watakatifu watarudi tena katika mili yao ya asili, halafu kwa ghafla watatokea juu ya uso wa dunia. Na hata kama walikuwa wameliwa na simba, hata kama walikuwa wamepotelea kwa namna gani, watatokea tena na kuungana na mili yao ya zamani hiyo na kuwepo tena juu ya uso wa dunia. Halafu kufumba na kufumbua, watakatifu wa kanisa, watu wote waliokolewa, na watabadilishwa kufumba na kufumbua. Halafu watakuwa wamevikwa mwili usioharibika, halafu moja kwa moja wataanza kupaishwa kwenda juu. Kitu kinachotokea parapanda Italia, pale tuliposoma katika Wathesalonike, parapanda Italia, malaika mkuu kule mbinguni atapiga parapanda, na Yesu atakuja mawinguni. Yesu hata kanyaga juu ya uso wa ardhi, atakuwa mawinguni, na watu waliokuwepo hapa watadakwa kama kwa sumaku, kama vile sumaku unavyoweka juu alafu inadaka vyuma. Sasa ndivyo itakavyokuwa. Na kitakachotokea sasa ni nini? Ni kwamba wale walio ambao wamekufa na kwenda mbinguni watafufuliwa, na baada ya kufufuliwa tena sisi tulio hai tuliosalia ambao tumeokoka tutabadilishwa, halafu tutachukuliwa pamoja nao. Na Biblia inasema katika Mathayo 24 mstari 40 mpaka 41, watakuwepo wawili shambani, mmoja atwaliwa, mwingine aachwa. Wanalima wawili, huyu aliyeokoka anachukuliwa, huyu anaachwa. Watakuwepo wanawake wawili wanasaga, huyu ameokoka, huyu anashindana na wokovu, hataki kuokoka, anasema hakuna kuokoka duniani. Huyu aliyeokoka na hicho amechanganyikiwa, anatwaliwa, huyu mwingine anaachwa, anaendelea kusaga. Watakuwepo watu kwenye mabasi, watu kwenye madaladala kama hivi, watu kwenye ndege, watu kwenye treni, watu kila mahali. Watu waliokoka wanachukuliwa, watu ambao hawajaokoka wanabaki katika mabasi. Kama ni usiku itatisha zaidi, watoto wadogo ambao hawajui dhambi watakuwa wametwaliwa, watu waliokoka katika nyumba watakuwa wametwaliwa. Mwanaume huyu jeuri ambaye hataki kusikia habari za wokovu, ambaye ni mlevi, atainuka na mke katika ulevi wake, anamwangalia mke wake aliyokuwa anampiga kwa ajili ya wokovu, amechukuliwa, hayupo, anaangalia watoto nao hawapo, na wamekwenda wapi hawalokole?
Kila nyumba walokora tuko mepotea kila mahali. Waandishi habari ambao wajiokoka wataanza kupeleka taarifa hizi. Watu walokole hawapo. Kila mahali watapiga ripoti polisi. Polisi ambao wajiokoka nao wako counter. Ambao wameokoka walikishachukuliwa na kwenda juu. Na taarifa zitazagaa kila mahali katika ulimwengu na itathibitika watu wamepotea kwa wingi wao juu ya uso wa dunia. Waliopotea ni akina nani? Oh, ni walokole. Na watu waliokolewa watakuwa wamechukuliwa kufumba na kufumbua. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 52. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 52. Kwa dakika moja kufumba na kufumbua wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasio na uharibifu, nasi tutabadilika. Baada kubadilika tutachukuliwa na hawa na tutapaa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Na watu waliokolewa kama ni mchana, watu ambao hawajaokoka kwenye dhambi watakapoona hawa wananyakuliwa. Na kama wewe huko hapo unanisikia, unasikia neno hili au unasikia neno hili kwa njia cassette na hukudumu katika utakatifu mpaka mwisho, utajaribu na wewe kupaa namna hii, lakini itakuwa kama mwewe ambaye anaweza kupaa kwenda juu, lakini kuku akijaribu kwenda anaishia kwenye kichanja na huwezi kwenda mahali popote mbali. Na watakaopaa ni wale tu ambao wameandaliwa vizuri. Na huko juu kutakuwa na karamu ya harusi ambayo inaitwa harusi ya mwana kondoo ambayo tutaangalia mbele si muda mrefu. Na kwa sababu hiyo hatuna budi kujiweka tayari tukijua mwisho ule umekaribia. Wakati wote ujao tutakuwa tunafikia mwisho wa namna hiyo. Inaweza kuwa ni usiku melala na unaamka na mtu huyo hayupo. Mtu yu hayuko. Ndiyo maana wakati huu ni wakati wa kushikilia imani kuliko wakati mwingine wote. Mumewa akikupiga kwa ajili ya wokovu, endelea mbele kwa jina la Yesu. Wazazi wakikutenga kwa ajili ya wokovu, endelea mbele kwa jina la Yesu. Na kwa namna yote ile shikilia imani. Huu ndio wakati wa kushika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwa taji yako. Na wakati sio dhani, yeye anayekuja na kuja hata kawia, na tutachukuliwa na kunyakuliwa na kwenda juu, na dhiki kubwa itafuata hapa duniani. Na kwenye dhiki hiyo kutakuwa na mateso ya namna ambayo tutayaona kwa undani zaidi katika somo linalokuja. Sasa kipengele cha sita na cha mwisho, sifa za wale watakaonyakuliwa. Wale watakaonyakuliwa watakuwa na sifa zifuatazo. Kwanza ni wale tu walioziungama dhambi zao na kuziacha watakaopata rehema ya kunyakuliwa. Lakini wazipichao dhambi zao hatai kutubu na kuokolewa, hawa hawawezi kufanikiwa kunyakuliwa. Mithali 28 mstari 13, waziungamaye dhambi zake na kuziacha, huyo tu ndiye atakayepewa rehema ya kuwa miongoni mwa watakaonyakuliwa. Na pili ni wale tu waliomfanya Yesu kwa Bwana, yani mtawala maisha yote, na kulitii kila neno analoliagiza katika maandiko bila kuchagua ya kufanya. Zaburi 119 mstari wa 6 alafu mstari wa 9 tunajifunza, ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote. Kwa jinsi gani kijana aisafisha njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Husi wakati wa kufuata mapokeo ya wanadamu. Kama Biblia inasema tubatizwe katika maji tele, tusifanye ubishi hapa. Kumbuka ni one chance bas. Ni nafasi moja tu. Ukichezea hii utakuwa kama unachezea shilingi chooni. Itatupunguzia nini? Kubatizwa tu katika maji tele ni nini? Kwani maji tele yanaunguza? Lolote lile tunaloambiwa katika neno tulifanye, mwisho unakuja.